Mwanangu. Eh. Inakuwaje? Poa. Umeamka bro? Amka, nimeamka vyema. Saa ngapi? Saa moja. Saa moja mapema bwana. Mama Betty Kyallo hapendi kuamshwa amshwa mapema mapema. Mbona unamwamsha mapema? Sijui picha kuna kazi zake pia ni kuna kazi zangu. Na kazi zake alafu na kazi zako. Eh. Bwana, the last time nikipiga nawe story amko ameenda date ambayo tuliona ukatrend sana, kama vipi Stevo Simple Boy amempeleka date Mama Betty Kyallo pale. Mambo date ilikuwa murwa. Date ilikuwa murwa sana. Na katika ile date bwana tuliona kama umepoa sana, ndio kawa yule Simple Boy ambaye washikaji walikuwa wanataka sana kumuona Simple Boy. Naam. Ulitisha sana bro. Fishing. Alafu pale pale tena nilimcheki Betty Kyallo bwana, akamwambia kama vipi bwana Stevo, hebu onja kile kitu bwana. Ulikuwa unakula chakula kipi hicho? Maana yake ulisema kwamba ni kama tu mayai mayai, lakini ilikuwa nini bro? Ilikuwa ni chakula gani hapo bro? Sasa kile chakula hicho kinaitwaje? Maana yake uli sisi kanio video ambayo tuliona ulisema kwamba inakaa tu mayai mayai. Sasa wasikilizaji hawajui kilikuwa chakula kipi bwana. Ilikuwa ni chicken hamburger. Chicken hamburger. Ai mwanangu bwana, unatisha sana. Next time pia na mimi kwamba utatutembeza utubaiye na mwanangu aimoe hapa ndani. Aina mabamba tu. Fresh. Bro, kuna mahali umedai kwamba kwa miezi 10 kabisa hujajihusisha na uhusiano wa kimapenzi ba. Sidi ni kuvumilia. Kwa nini wakati naamini kwamba the last time tukipiga nao interview ni chini ya miezi 10 na ulikuwa na mama hapa ndani ya studio ile time, ile mtu ambaye ulikuwa naye. Kwa nini mlikuwa mnakaaje bwana? hapo sasa sema. Za ndani. Yeah. Sasa mlikuwa mnakaaje Stevo? Za ndani vipi wakati unamke? Na sisi tunajuaga bwana kama vipi ukiwa na mwanamke ni hivyo hivyo bro. So umekaa na mwanamke alafu unaniambia kwamba ni za ndani bwana. Wewe ndio utafuta siku nitakwambia story. Sawa sawa. Unadai kwamba wewe si kama wanaume wengine, kwamba wewe unaweza vumilia. Kwa nini wanaume wengine wako aje? Unajua wanaume wengine wako na papara. Anajua kuna wale wa unaona mtu kwa ndoa. Lakini bado anapenda mchepuko. Kwa hivyo vijana waheshimu ndoa sana. Waheshimu ndoa. Hatari bro. Chini ya 24 hours tayari kuna kitu ambacho umekiachia bwana pale, umekifanya wewe Stevo Simple Boy, kuna Chingi Boy Mstadi ambaye ni meneja wako. Na pia umefanya na mheshimiwa Babu Owino. Na kimefanya vizuri sana maana kana kicheki kiko na 44k views tayari kwenye mtandao chini ya siku moja. Yeah. Unakizungumziaje bro? Ingoma actually ingoma ni gospel. Ambapo tulikuwa tunawachimba wale wasanii wa gospel. Yeah. Ambao hawa mtukuze Mungu kwa ukweli. Unaona, unapata mtu sema oh ataenda anataka kunyonywa. Yeah. Sasa Mungu anajanaje binadamu? Eti kuna wasanii wanasema wanataka kunyonywa na ni wa gospel. Ni wa gospel. Sasa wanataka kunyonywa na Mwenyezi Mungu. Wali elewaje sasa? Mimi unajua kunyonywa. Kunyonywa kuna maana mingi sana. Sasa hivi siwe alikuwa anaongea kunyonywa. Yaani unajua gospel ya ukweli, yaani unatukuza Mungu kwa roho yako yote. Na kwa nafsi yako yote. Ikakwaje mpaka ukamshirikisha meneja wako kwenye hii goma pia, kama kwa sababu unaona pia amepiga pale goma ukapiga pale verse. Ilikuwaje mpaka ukamwomba na kumshirikisha Chingi Boy Mstadi kama meneja wako na pia ukamshirikisha? Ni kitu ambacho ni mara ya kwanza kabisa na kuona ukikifanya kwenye mziki wako Stevo. Goma ilikuwa na ya Chingi Boy. Anasema nikapenda ya ngoma. Nikasema wache niweke vasi yangu hapo. Fresh sana. Huyu meneja wako yuko wapi bwana? Ametulia tu.
Naweza piga na story kidogo nimuulize maswali mawili kabla akurudishie simu. Upo naye? Aliko naye hapa. Hebu mpe bwana. Manucho. Chingi boy mstado. Nakwaje? Mwanangu uko poa sana, long time sana umenitupa bro. Wewe ni tupa ndugu yangu. Naendo ndugu yangu mwenye natarajia huko Nairobi. Nipo sana, napiga story DJ Aimo tupo naye studio ni right now na wasikilizaji pia tunawasikiliza tu mnavyopiga story. Oh, mkwaje upo. Tupo fresh bwana. Congratulations sana Chingi Boy manake 44k views na one day mwanangu chini ya 24 hours si mchezo. Mimi hata nimekuwa surprise. Hiyo ngoma tangu tu release jana. Yeah. Na ndio ngoma sikuwa itarajia inaweza enda hivyo. So nilikuwa surprise sana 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 in 9 hours tayari ilikuwa ishaingia 20k views. Yeah. Nimeshangaa sana lakini ni neema. Watu wanauliza. Kuna kuepo na story ambayo imekuepo ya Stevo Simple Boy na Betty Kyallo chini ya wiki moja. Na baadaye pia ngoma ikatoka ambayo ndio hii ambayo tunaizungumzia. Watu wanauliza ama ilikuwa ni kiki tu ya Betty Kyallo kiasi ili kwamba uweze kupush ngoma ambayo umeitoa jana. Hapana, hapana, hapana. Ilikuwa kiki. Unajua ingekuwa ni kiki. Tungetoa ngoma ya mapenzi alafu kwa hiyo ngoma upate beti ni vixen. Yeah. Ama ni nini batia ikuwa mambo na kiki. Ilikuwa ni mambo na mapenzi, Stivali rusha mistari, akapata mpua wake. Akampeleka date, haikuwa mambo na ngoma. So unaona hii ni gospel alafu ile ni mambo tu na mapenzi. Yeah. Sasa ni vitu mbili tofauti kabisa. Yeah. Ukamshirikisha wewe kama meneja, ukamshirikisha Babu Owino kwenye ile video. Idea ilikuwa gani man? Okay, ingawa tukiwa Mombasa, kuna producer wangu anaitwa Jigedaiza pale. Yeah. Star Music. So niliambia Jigedaiza mimi na feel kuimba, hebu nitumie beat ya gospel. Yeah. Jige hakukawia akanitumia beat, kutuma beat, tukacheza kwa nyumba tukiwa na Stevo. Nikapiga ka idea. Yeah. Ya kaidia nikasikia Stevo ameimba kitu kali, nikasema hapa Mombasa na pia niko na producer huko Mombasa. Hiyo saa ilikuwa saa 3 usiku kabla twende studio. So tukaenda studio after kuifanya, nikatumiwa demo. Yeah. Nikarushia Babu Owino demo pale WhatsApp. Akai accept vizuri, mkatoa goma. Yeah. Akasema sawa, wewe nishtue, kitakutoa video nitakuja. Au sio? Yeah. Safi brother, mimi nashukuru sana kwa kuendelea kufanya kazi nzuri sana Chingi Boy pamoja na Stevo Simple Boy, game limekubali. Shukran sana. Na tunawatakia sana heri njema Stevo Simple Boy na Betty Kyallo bwana pale kwenye mahusiano yao. Yetu huyo. Basi mpe simu nikate naye bro. Ah, shukran. Ah, Manucho. Simple Boyze tukikata. Eh? Hebu mdescribe Betty Kyallo kwa dakika moja, ni mwanamke aina gani kwa muda ambao umekuwa naye? Betty Kyallo ni mwanamke mwenye kuna furaha. Ani mnyenyekevu. Yeah. Ani ni mcha Mungu. Ni mtu ambaye anapenda kucheka tu yani. Nah. Saa zote ni kucheka. Kitu kipi ambacho unakipenda sana kwa Beti? Asma, ani tabasamu lake. Na pia vile vile kama vile na gongingo. Hivi pengine Stevo pole pengine amekupatia. Tuko bado tunalonga naye akikubali. Basi mtapata Simple Baby. Safi. Wangapi pengine kutoka kwake? Inategemea na maongezi yetu. Alafu? Yeah. Kabla tukate. Nina request. Ipi? Cheza neno. Ya kwanza. Alafu pili nimchezee kutoka kwa Roma Mkatholiki na Chidi Benz, nasikia harufu. Safi mjomba, mimi nashukuru sana Stevo Simple Boy kupiga nami story. Naam. Na kutakia kila la heri bro. Fresh. One time. Safi bro.